mnaongeaga shit. Nini ni mnaongeaga shit? Na mapasta wengine wanyo wanasema ati adui zako Mungu amewaibisha. Umeshida, you are a winner. You are a winner. Mlikuwa mnashindana na nani? Mlikuwa mnashindana na nani? Juu mimi sikuwa nashindana na wewe. Mimi sikuwa nashindana na wewe. Mimi nimeishi kutafutia watoto wangu. Ati unasema ati wati 200. Watoto wangu enda ebu enda uambie hao na DCI wa kutolea statement ya pesa zenye natumianga watoto wangu. Nyumba na walipia. Wi-Fi nimewawekea. Walikuwa NIP storage, nimewalipia shule wanasoma. Alafu nakuja kuongea hapa pesa sijui 200. Ukatuma 500. Sio nimtumia 5000. Kwa nini hata na kwa nini mkaharibu simu yake? Juu pia kwa hiyo kitendo ilibidi pia mharibu simu yake. Ilibidi mharibu simu yake. Mimi wachani niwaambie, na ninajua hapa kuna mapolisi na kuna ma-DCI. Hakuna kitu naogopa kwa hii dunia. Kama mtoto wangu ameuawa na sikupata haki, hata mimi mkuja mniue. By fire, by force, itakuja kufanyika. Haiwezi kuwa hivyo. Ati Ruto unasikia ati mtoto wangu, na nitakutaja hapa Ruto, unasikia mtoto wangu ameuawa, si ati hujaisikia. Si ati Gachagua hajaisikia. Na mimi nimesema sahi hapa, sitegemei binadamu, nategemea Mungu. Nitegemea Mungu. Juu kama kulikuwa na ukweli hata kakidogo, ukweli tu hata kakidogo hivi kadogo, tuangeshikwa. Nyumba ikekuwa crime scene. Nyumba haikuwa crime scene. Watu hawakushikwa. Yaani mlikuwa mnataka nikuwe nani pia mimi ndio nijulikane ndio msaidia mtoto wangu. Mnataka nifanye aje? Ndio mpatie mtoto wangu justice yake. Ndio muulize hawa waji nini ilifanyika ndio Jeff akufe. Mnataka nikuwe nani? Mnataka nikuwe Queen Elizabeth? Ndio nikuje sasa hata mimi mnitabue. Nasikia vibaya sana. Watu watalelea wapi watoto? Thank you so much wenye mnani gift. Watu watalelea wapi watoto? Mimi ndiye nauliza hivyo tu. Si kwa ubaya. Watoto watagroia wapi? Kama hata kitu hata kila mtoto mdogo anaelewa. Ati hakuna ushahidi ya kutosha. Yes. Mtoto wangu akitaka kujiua, mimi niko na nyumba na iko na ghorofa. Iko na ghorofa na walipo wanakaa kwa ghorofa. Angeenda hapo apitie kwa dirisha, hiyo nyumba pia iko na dirisha. Iko na dirisha. Kwa nini hakuenda huko? Mimi sitaki kusikia saa zingine mtu akiongea ati familia wamefanya sijui. Ai, alafu kitu kingine, wachana na watu wa media kabisa, ati watu wa media sasa unataka ujifanya watu wa media ndio walituambia. Watu wa media hawakukuita sasa hiyo mtu, waliandika vizuri sana hakuna mtu ameanguka kutoka juu. Hawakuandika ati wewe umemuua. Mimi ndio nilikuja nikaenda police station hiyo ya Kasarani. Nikawauliza what happened kwa mtoto wangu. Mlishika hao watu?